tumshangilie Jehova kwa sababu ametenda asubuhi ya leo. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Kwa majina ni Pastor Dennis, nimeokoka na mpenda Kristo. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ningependa tukashie neno kwa ufupi. Na hili ni neno ni ya kuendeleza hali ya maombi. Kwa sababu tumesema ya kwamba hii wiki tuko katika hii eneo tunaombea hii territory ya kwamba watu wakafunguliwe, eneo ikafunguliwe, biashara zikainuliwe, ndoa zikasimame. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo, kabla tuweze tukaombe the last prayer point, ningependa kunena Hallelujah. Kitogo kuhusu falme. Yes. Falme ambazo utawala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na unapata ya kwamba kama vile ambavyo katika kila serikali kuna wanajeshi wa hewa, kuna wanajeshi wa majini, na kuna wanajeshi wa nchi kavu, vile vile katika ufalme wa Mungu hivyo ndivyo kuko. Unapata ya kwamba kuna falme ambazo ni za angani, na kuna falme ambazo ni za majini, na kuna falme ambazo ni za nchi kavu. Na katika hii wiki tumekuwa tukipiga na falme za nchi kavu ambazo zimekalia hii eneo. Na kwa siku ya leo ningependa tukanene kuhusu roho ya angani ama tawala za anga. Kwa sababu gani? Hata Mungu pale mwanzo ukiangalia katika kitabu cha Genesis, neno inasema ya kwamba na siku ya tano na Mungu akatengeneza samaki wa baharini na akatengeneza ndege wa angani, kumaanisha ya kwamba kuna utawala ama kuna uhai katika anga, na kuna uhai ambayo ingine ipo katika chini ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya sita ndipo sasa akatengeneza binadamu. Oh haleluya. Yes. Lakini kitu kizuri kikatendeka mahali pale. Yes. Akasema ya kwamba na huyu mwanadamu, yeah, he will have dominion. Haleluya. Yeah. He will take dominion over the parts of the air. Yes. Over the seas of the sea. Yeah. Na hivyo mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba hivyo ndivyo tumekuja hapa katika siku ya leo. Tumetiwa na maroho na madhabahu, tumeyang'oa yote na covenant ambazo zimepandwa katika hii mchanga. Lakini siku ya leo ninataka tukapande juu angani, tukapomoe kila anga ambayo imekuwa ikitawala katika hii eneo ya Sheko. Ninatangaza ya kwamba kila falme katika hii eneo tumepatiwa mamlaka. Haleluya. Amen. Juu ya nguvu, sineni kuhusu nguvu. Mimi nasema ya kwamba Luke 10:19, we have been given authority. Yes. Over all the powers of the enemy. Kwa hivyo hata kama wako na nguvu, tumepatiwa authority to control all those powers in the name of Jesus. Na hivyo ndivyo tumekuja kutenda katika hii eneo katika jina la Yesu. Haijalishi mpendwa ni utawala gani ile ambayo imeinuka kinyume na hii eneo, lakini siku ya leo kwa sababu ya mamlaka ambayo tumepatiwa na Yesu mwana Mungu, tunakuja kutangaza ya kwamba kila tawala katika hii eneo imekuwa ikitawala. Siku ya leo tunatangaza ikaanguke katika jina la Yesu. Haleluya. Biashara yako ndio iweze kunawiri, lazima kuna vita utapigana katika hii eneo. Kanisa likapanuke, lazima ukapigane na wafalme wa yanga katika jina la Yesu. You have the authority. Ambia mwenzako, you have the authority. You have the authority. Lakini shida iko moja. Ndio. Venye Paulo alinena na kanisa la Efeso, akaambia, "How I pray that you may understand the incredible power that believers possess that raised Jesus Christ from the dead." Ikamuinua, ikamketisha katika ufalme. Oh, katika, yes, kiti katika mkono wa kuume wa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu ndio ambayo tumepatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na amekaa
acha nisome. Inasema hivi Ephesians 1. It is a prayer that he was making for believers. Tuanzia hapo verse 18. I pray that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope to which he has called you. The riches of his glorious inheritance in his holy people and his incomparably great power for us who believe. That power is the same as the mighty strength he exerted when he raised Christ from the dead and seated him at his right hand in the heavenly realms. Bwana Yesu asifiwe. So naona ya kwamba wa Kristo hii ndio nguvu ambayo tumepewa. Na wakati ambapo mpendwa haijalishi utakuwa umebarikiwa ama utakuwa umekaa kiwango gani. Wakati ambapo hautaelewa nguvu ambazo umebeba kama Mkristo lazima hiyo eneo itakutesa na ile utawala itazidi kukutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu acha yake ni kutawala. Bwana Yesu asifiwe. The greatest battle that we have between the two kingdoms in this world, ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani, ni kumiliki maeneo, to conquer territories. Point number one. And number two, to win souls. Ama ni nani yule ambaye ataweza kubeba nafsi mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mpendwa, wakati ambapo utaingia katika eneo ukatae kuelewa ni utawala gani ambao unatawala katika ile eneo, unapata ya kwamba you become a subject or you become a slave. Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba that you will know the truth and the truth will set you free. Na ndipo tumeangalia kama makuhani katika hii eneo, neno inatuambia ya kwamba that Jesus he is the head and we are the body. Bwana Yesu asifiwe. Yani sisi wa Kristo wakati ambapo tumempokea huyu chema, tunaweza kufanyika wamiliki ama wakutawala. Tunapatiwa nguvu za kuweza kuangosha hizi tawala zote. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amen. Amen. Anaendelea kusema ya kwamba 21. Far, he has been seated far above all rulers and authorities, powers and dominion, and every name that is invoked, not only in the present age, but also in the one to come. And God has placed all things under his feet. Hallelujah. Oh yes. Ukisoma hapo mbele tu tena inasema ya kwamba that we are seated with Christ in the heavenly places. Na hapa tunaambiwa ya kwamba huyo Yesu ameinuliwa, amekaa katika kiti cha kuume cha Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ya kwamba wapendwa wa Kristo, mahali ambapo Yesu ameketi, tumeketi na yeye mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone nguvu ambayo uko nayo, lakini hizi tawala ambazo zinahangaisha watu katika hii eneo, neno inatuambia ya kwamba ziko chini ya miguu ya Yesu. Yani mimi na Yesu tumekaa mahali hapa, lakini zile ambazo zinatatiza watu katika hii eneo asema ya kwamba ziko chini ya miguu yake. Ninataka nikwambie imefika wakati wapendwa, tusimame na tuweze to exercise the authority that we have in Christ Jesus. Oh yes. Usiwe Mkristo muoga. Amen. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu wakati ambapo hauelewi nguvu ambayo uko nayo, wapendwa, tunaendelea kuangamia. Kwa mfano, unapata ya kwamba ni kama wewe na mtoto wako mdogo wa kiroho. Yes. Unampatia simu yako mahali pale. Na ile simu unamwandikia mpaka pini ya M-Pesa. Unamwekea mahali pale. Yes. Na unamwachia hiyo simu mahali pale. Oh, yeah. Haleluya. Haleluya. Lakini unapata ya kwamba kwa sababu ya yule mtoto akili yake ama kile ambacho anachua, anachua tu katuna na anachua tu game mahali siko. Yes. Unamwachia tu ile simu. Anakimbia pa katika game. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Laiti angejua ya kwamba
kwamba hiyo pina ambayo umemwachia mahali pale anaweza ingia mahali atoe pesa atoe simu yake kama ile aache kusumbuanga baba nipatie hii nipatie hii na hiyo ndio tumeibadilika katika hii eneo wakati ambapo mpendwa utachua kile ambacho umebeba ame ya kitoto lakini hatuwezi tukapita pale mpaka utajua ya kwamba kuna maroho ya anga inayotawala kani ya saba kabisa. Mtumishi mmoja anaitwa Daniel aliingia katika maombi wapendwa, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu akaambiwa ya kwamba ile siku ya kwanza ambayo uliomba maombi yako iliweza kujibiwa. Wapendwa, shida ya isheko sio kana kwamba tuombe watu wameomba, lakini kuna shida. Haleluya, amen. Akaambiwa, lakini the prince of Persia aliweza kunizuilia. The prince of Persia ni nani? Katika ile eneo mfalme, katika ile area ya Persia ndio walikuwa wanatawala. Kwa hivyo katika ile eneo kuna maroho ilikuwa inaishi katika ile anga ya kupigana na watakatifu. Ninakuja nikwambie mpendwa, shetani ni yule yule jana, leo na hata milele. Ile uchanja alikuwa anatumia jana, hata leo ndiye anatumia ya kufunga maombi. Nimesema ya kwamba tumeomba, tumeomba mahali hapa masaka tabaya rekatakatosa rekatori. Ninatangaza siku ya leo, kila anga ambaye imekuwa kisheria wewe kupenya katika hiyo biashara masaka tabaha rekata. Leo inatuambia ya kwamba we pull down every stronghold katika hiyo eneo. Mimi ninataka mtu ambaye amechoka, ninataka kutembea na mchungaji amechoka na mwanabiashara amechoka, aweke mzaa shida, atangaze ya kwamba nimejua shida mahali heko. Tusipapaswa hii mwamba wapendwa, tutaishi mahali hapa, lakini kwa sababu siri imefunuliwa tumeambiwa ya kwamba na siri kubwa wapendwa ambaye imeishi imefichwa ilifichwa kupitia Kristo. Haleluya, amen. Has been revealed through man Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa, wakati utaelewa bofu ambaso mepeba. Haleluya, hakuna tawala, hakuna farme zitakazo kaa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio inasema ya kwamba na Danieli kwa sababu ya upendo tu. Haleluya. Mimi napenda huyo Mungu wangu kwa sababu ya upendo, akaachilia malaika. Yaani imagine malaika Gabriel anaweza kuzuiliwa na maroho ya pasia kwa sababu kazi yake sio kupigana. Na ndipo nimekuambia mpendo, shida sio maombi, shida ni ya kwamba kuna tawala zinazuilia maombi yako. Lakini siku ya leo hiyo kifuniko tunaikipasua katika jina la Yesu. Amen. Nimesema ya kwamba tunapigana na maroho ya angani, na wakati tunapigana na maroho ya angani hauwezi pigana nayo ukiwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Is a spirit and he has three dimensional, the soul, the body and the spirit. He is the only creature that can survive, ama anaweza tembea katika ulimwengu wa kiroho. Because of the spirit man in us, anaweza tembea kama mwanadamu katika hii dunia, alewe afanye mambo ya dunia na mambo ikuwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo ninataka tukapae angani wapendwa. Haleluya, amen. Wewe hata kama anajua mambo na
siri za juu. Unaona mwawe lazima anasimama juu, anakaa mahali pale, anafanya madoido. Lakini nataka nikwambie huyu mwawe hata kama ako juu, hawezi nyoka ambaye hana miguu. Hata akishuka chini huyo nyoka lazima atamamaliza. Lakini nataka nikwambie siri ya mwawe, anashuka mahali pale, anakamata ile nyoka, anapaa nayo juu angani, anaiachilia inadonda chini. Sijue kama kuna mtu anashika ufunuo. Ninatangaza ya kwamba from the possession we have your seated with Christ, siku ya leo tunaachilia makompola oka chini. Tumeambiwa ya kwamba wako katika anga ya kwanza ya pili. Haleluya, we are far above. Oh haleluya, we are seated with Christ. Na siku ya leo tunaachilia makompola ya damu ya Yesu, ya moto wa Roho Mtakatifu, na hiyo pazia imeshikwa katika hii anga siku ya leo, na ikapasuke katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Unajua wakati ya moto unaelewa ile nguvu imebeba, hauna nafasi ya kupigana na vitu kama uchawi. Bwana Yesu asifiwe, amen. Bwana Yesu asifiwe. We are called to change situations, and if you are, you cannot change even your family, you are a failure. Kambia mwenzako, I am not a failure. Na katika isiko lazima kombo itandiko. Ninatangaza wa mchungaji, lazima utaingia katika vitabu za kombo katika isiko. Iyo story ya kwamba Italiano walizika mongiki walifanya, tunataka tukageusha siku ya leo, na tukatangaza ya kwamba level alichoke alisimama katika eneo akaomba pasa kena alisimama wakaomba barabara ya mradi ikawe kwa lami, maji kaingia kukakuwa na katedro mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, amen. Until the time we realize the authority that you are walking with in Christ Jesus, yes. Situations must bow in the name of Jesus. Yes. Nasema ya kwamba nikimalizia kuingia katika maombi, lakini wakati ule Mungu akatuma malaika yes. Haleluya mpendwa, nataka nikuambie wakati unaishiwa na nguvu, wapendwa wa Kristo, sikia hii, kuna siri imefichwa. Yes. Haleluya, yeah. Inaitwa ministry of angels. Yes. Haleluya. Yeah. You just need to speak, to invoke the angel Michael. Ukamwambia ya kwamba hii vita ya siku siwezi, lakini nimejitolea siku ya leo. Bila ulitenda mashoka toka likatabaha. Yes. Sema ya kwamba wakapigana, wakamenyana na baraka za Danieli. Haleluya wapendwa, ninatangaza siku ya leo, sio roho wakati mahali pale wewe biashara yako ikienda chini, hakuna kitu unafanya. Inatoka ni kuambia mpendwa, you need to wake up and invoke the angel Michael akakupigania vita siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, amen. Mimi nimechoka kabisa, amen. Nimechoka, yes. Acha nikwambie mpendwa, sema mtu ambaye amechoka, yes, ambaye anavunja dira, akaambia wakati utachoka kwa utawala kabisa yako na utaivunja dira, yes, ikavunjika na kijana akabarikiwa. Yes. Yakobo akirudi mahali pale, hadi akiogopa ndugu yake, akapata ya kwamba alibarikiwa, alibarikiwa. Ninataka niwaambie wapendwa, wana biashara, wachungaji wanatudharau siku ya leo, wameenda mbali, lakini tunatangaza ya kwamba wakati inakuja, sisi ndio wataona katika ya materemesho na ishara ya ishara. Unapata pasta kena ukienda ingine, ukienda ingine. Yes. In the name of Jesus, in
Jesus. Yes. Are you ready to pray? Yes. Are you ready to pray? Very much. Mimi ninatangaza siku ya leo. Yeye ambaye amekamata yanga siku ya leo. My Father and my God. Yes. Alipo wawili wameshikana. Yes. Unasema ya kwamba uko mahali pale. Ndio. Na mbingu itakubaliana nasi. Kanisa. My Father, my Father. Yes. Your name, my Lord. Yes. Yes, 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 yes. Jesus, open my mouth, begin to make declaration today. Yes, I thank God. Yes, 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 my God. Yes, that's my Sabbath, my God. Yes, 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 my God. Oh, yes, it's not a country. I now, my God, my God. It's a part of the second generation. What you are calling a majesty, my second of all, la cataca, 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 la siku ya leo tunataka kuvuta chini kila tawala inaishi kukalia ndoa. Hizi maroho wapendwa zimekalia ndoa katika hii eneo, unapata ya kwamba wazee wanaondoka kwa ndoa, watoto wanaacha pale bila mapapa. Lakini siku ya leo tunatangaza ya kwamba hii eneo hayo maroho ikaanguke katika jina la Yesu. Today, my brother, my color, I'm born against my color. Yes. We seek it and know him all. That shall proceed. I'm born against my color. Yes. We take him against him. You are just my color. Or the way come like that. Yes. That is a good shit. That is a shit. Yes. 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 Tunatangaza siku ya leo, leo seka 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 na malaika wa Jehova, asante sana Yesu, haleluya. Seka sana na bibi seka na kwa sababu tumekamata yanga siku ya leo, na nataka tusikizane. And we agree, yes, ya kwamba katika hii eneo, point number one, hakuna uchawi, hakuna roho ya uchawi katika hii eneo. Katika hii eneo kuanzia siku ya leo, na ninatangaza kama mtumishi wa Yesu, wataokoke. Kama hawataokoka, tunatangaza hii eneo waondoke katika jina la Yesu. It will be free from doubt. Ayezekana vijana katika hii eneo wanakuwa wazimu kwa sababu kuna tawala ambazo zimekalia watu katika hii eneo. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza siku ya leo. Tangaza. Hii eneo. Yes. Barikiwe. Yo. Futa siku ya leo. Yo. Utokoto wa shetani. Yo. Ukaondoke. Iyo majengo. Yo. Utokoto. Yo. Barisha siku ya leo. Tangaza. Yesu. Tangaza. Yesu. Tangaza. Yesu. Oh yes. Ng'ombe katika milima wote ni wako Jehova. Yes. Na kila kitu kiko mahali pale. Na siku ya leo, yes. My Father, my God, God and Shelva belongs to you. Tunanena siku ya leo, utukufu wako Jehova, mahali tutakanyaga na miguu yetu. Yes. Siku ya leo Jehova, yes. Tunatangaza hiyo eneo ikabadilike. Tumekataa ya kwamba tuende mosaika. Yes. Hiyo tumekataa, tunaitisha mosaika katika hiyo eneo. Tunatangaza katika jina la Yesu, salama ya kifalme, ikame, usatualishewe, katika eneo, magonjwa yondoke, katika eneo, katika jina la Yesu, haleluya. Yes.
my father and my God. Yes, Lord. Kila maroho katika hii eneo. Yes. Imekinyilia fanyi biashara. Aha. Taka umekupali. Ya kwamba wao ndio waishi kwa. Yes. Hiyo mentality. Not the strongholds, my God. Yes. Is your might. We pull it down now. Hallelujah. And we declare, my God. Yes. Yeko will be an international harbor. Yes. In the name of Jesus. Yes. How it will happen, you know, my God. Ezekiel akakwambia baba unajua. Yes. Saina za Israel. Sure. Declare today, my God. This region, my God. Yes. Will be an international hub, my God. Yes. Business in the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Yes. Wewe ndio umeweka imano. Ndani ya kuchema. Tunatangaza uwanja ya ndege. Yes. Kafunguke karoba. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunafungulisha kasarane. Kasarane zokolewa. Kasarane zokolewa. Katika jina la Yesu. Yes. Yes. In China. Yes. When the China. Tio. Iyo rea kuendea vitu kwa mkuchi. Kwa mkuchi hapa kuuza na beikari. Yes. Inakatasi kia leo. Yes. Inatangaza ya kwama. Kwewe kwenda China. Yes. Kwa unenda kama unenda. Asante. Katika jina la Yesu. Rakata shakata kata. Rakadoro shakata. Deke. Ni makanisha sisiwe na makanisha yani eneo imekukalia mpaka wewe mwenyewe umekupali. Mimi nimekataa, mimi nimekuwa nikitembea ili kabla nitoke mahali hapa. Kuna watu sitaacha katika hii eneo, sita hali ya umashekene. Haleluya, amen. Musa akamwambia hata kwato achana na ng'ombe atuache. Atuachana na kuambia hata kwato watoto wetu hawatapiwa risasi tena. Yes. Hiyo nimekataa katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Kitu tunaachia shetani katika eneo katika jina la Yesu. Oh my God, my God. Anza kupanua mawazo ya wanabiashara. Anza kupanua mawazo ya wachungaji. Anza kupanua mawazo. Oh, katika ndoa Jehova katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Na mtu amesikia hii sauti yangu siku ya leo. Aha. Mungu anaenda kukena katika shida ambayo imeishi kukukalia. Wewe ambaye katika ndoa yako oh haujakuwa na amani, asema Jehova siku ya leo. Hiyo roho imeisha katika jina la Yesu. Kuna mtu hapa na duka mahali hapa. Hiyo duka naona tu inaenda chini. Yes. Kijana mmoja ana uwezo hapa tu mahali pale. Asema Jehova siku ya leo. Haleluya. Yesu anakoja. Pasa Kenya amesema wakati Yesu alifika kwa Lazaro, wale ambao walikuwa na presha walikuwa na shangwe na nderemo. Haleluya. Atakusherekea siku ya leo. Haleluya. Maana kwenu ama na pasha. Haleluya. Maana kwenu siku ya leo. Kwa sababu siku ya leo umejua sherehe na kikora. Yesu a provider. Na si business. Na kikora. Yesu amesaidia. In the name of Jesus. Yes. Yes. Upa mahali hapa. Ehe. Hauchaokoka, nimemaliza. Hata kama uko kwa nyumba yako. Eh. Hiyo ulimwengu shetani ana msaada ndugu yangu. Ninaombea watu ambao wamefika mwisho. Watu ambao wanamhitaji Yesu atabadilisha maisha yao. Yesu asifiwe. Haijalishi hiyo kitu itakufikisha wapi. Lakini nataka nikwambie Jesus of sinner is dead and we are not speaking about the kaputa atakuja mazishi peke yake. Unakufa na siku ya mwisho as you are waiting for the judgment day. Yes. Hell unachomeka. Hallelujah. It's a place of temporary. Oh yes. Stand up pale na kuanga niliasa. Hallelujah. The lake of fire is coming. We are the enemy will be thrown. Bwana Yesu asifiwe. Tunaupenda mkopo siku ya leo. Kama uko na jua hivyo mpendwa, kwa serious na huyo Mungu. Na Mungu ana nafasi na roho ya kipole na watu ambao wanajiweza. Kama umefika mwisho siku ya leo, unahitaji Yesu ndani ya maisha yako. Yes. Ningependa niombe nawe mahali popote uliko. Neno inasema Romans 10:9, ni kuamini na kukiri ndani ya moyo wako, uamini ya kwamba leo nimeokoka. Yes. Si Pastor Ken
nani ulisema? Wewe ulijipeleka na ukakule mtu alikuombea. Jipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Twende huko mahali pale. Wakati unapokea Kristo, yeye ndiye alikuomba na unajua kile ambacho unafaa kutanya. Yes. Because of the absence of Christ in you, maroho ya hii yanga ya barene, maroho ya kikabro inakutawala, inapiga ndoa, inapiga biashara, inapiga watoto wako. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kuna siri mpendwa, tenda tada, under the secret place of the Most High God, there will be Satan. Hallelujah. Hallelujah. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimekuja kwako. Nimekuja kwako. Siku ya leo. Siku ya leo. Nikiwa mwenye dhambi. Nikiwa mwenye dhambi. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa yote. Na makosa yote. Futa majina zangu. Futa majina zangu. Kutoka kitabu cha mauti. Kutoka kitabu cha mauti. Kutoka kitabu cha mateso. Kutoka kitabu cha mateso. Ukaliandike. Ukaliandike. Katika kitabu. Katika kitabu. Cha uzima wa milele. Cha uzima wa milele. Na kutoka siku ya leo. Na kutoka siku ya leo. Kiri ya kwamba. Ninakiri ya kwamba. Wewe Yesu. Wewe Yesu. Ndiye mwokozi. Ndiye mwokozi. Ndiye kimbilio. Ndiye kimbilio. Ndiye tegemeo. Ndiye tegemeo. La maisha yangu. La maisha yangu. Na siku ya mwisho. Na siku ya mwisho. Bwana usinisahau. Na usinisahau. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Semanga na kupigia makelele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati utaambia roho
unajua mahali anaabudiwa kwa kweli wapendwa, na wakati utaingia mahali pale utakuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongozwa na roho ya tele. Hiyo roho ya tele inaimarisha hapa iweke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu atakuongoza mahali anaabudiwa. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikimalizia nimesema ya kwamba mambo matatu siku ya leo, ukitaka kufanikiwa tafuta Mungu kwa maombi. Yes. Ingia katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ushirika mpendwa, na mahali pale ndipo utapokea roho. What matters in your life is the spirit that is behind you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usikapo unang'ang'ana na mambo mpendwa, angalia Daudi kalikuwa kama mtu kadogo, Goliathi kilikuwa kikubwa, lakini kuna kitu Daudi alisema akamwambia ya kwamba I have come in the name of my God. Wakati wako mpendwa, shida ikikuja, unaingia katika jina la nani? What matters is the spirit that is backing you. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na kama ni roho mbaya, ni siku zako tu tunahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Si Mungu uzima wabariki wapendwa. Amen. Si Mungu uzima walinde. Amen. Na kutoka siku ya leo barikiwa mpaka maadui washangae. Yeah. Katika jina la Yesu. Oh yes. Haleluya. Amen. Wewe sio wa kuomba tena. Wewe ni wa kupeana, na sio kupeana tu, utapeana mataifa katika jina la Yesu. Oh yes. Haleluya. Amen. Pastor Dennis nimeokoka. DCFI Church tuko pale kwa mtu. Mungu wa uzima akubariki na akutende mema. Shalom. Amen. Shalom, shalom, shalom. Tupiga biki.